mguu umepatwa na nini? Mguu nilianza kuumwa tarehe 5. Niliamka asubuhi nikiwa mzima. Ever sit. Nikaenda bafuni. Leo sio na haraka, watu washuhulikie wacha uende nyumbani. Wakati amina. Nikiwa natoka bafuni. Yes, wakati nikiwa napaka mafuta nimesimama kwenye dressing table. Kawa nahisi baridi. Sasa nikajihisi baridi nikajishika hivi hapa nimetoka kuoga napaka mafuta. Nakumbuka nimesema kuna mama yuko hapo nyuma ana mguu na Mungu anataka kumponya. Do you remember? Wangapi wanaamini juu ya miujiza? Kuna mambo mengine nilisikia hata mchungaji anawaambia hata afanya kwa sababu unaamini. Atafanya ili uamini. Ndio nilipokuwa napaka mafuta nikajisi na baridi. Baridi mbona kama homa, najishika hivi kwa huku naona mtoki. Naangalia mguu wangu sina dosari yoyote wala sijajichoma hata na mwiba wala nini. Mguu tu kaona niuma pale pale nikapata hofu na homa baridi kali. Nikajifunika kitandani nilikuwa niko ndani peke yangu. Ukisikia matukio ya kichawi ndio haya unayoona sasa. Nikalala ndani peke yangu siku ya kwanza. Nikameza diklopa ile, nikawapigia simu kipindi hicho mama alikuwa anasumbuliwa na pressure kila wakati inapanda iko juu mama yangu hapo. Kipindi hicho anasumbuliwa na pressure ndio tunamuona. Na huyu ni mama yako? Ni mama yangu mzazi. Hebu peleka angalia familia hii. Unaona mama? Na wewe umepatwa na nini? Nimepatwa na stroke. Stroke. Can you see this kind of family? Una bonge la kidonda. Kidonda. Wapi? Hapo. Hebu angalia hii familia. Kidonda kile kile kilichomtokea mtoto. Kidonda hicho hicho mguu mwingine kimemtokea mama. Alafu unaona tunaomba hapa. Hivi unajua wanaenda kutembea hapa wanakuwa wazima sasa hivi. Na tukiwaambia watu kila nyuma ya ugonjwa kuna nguvu nyuma yake. Wangapi wanaamini Yesu anatenda miujiza na anafungua? Inueni mikono yenu juu. Na mnitazame mimi. Baba, katika jina la Yesu, ulisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapata afya. Kwa mamlaka ulionipa, ninakemea tangu sasa nguvu zote za giza zilizopata nafasi kwenye miili ya watu hawa. Zitoke sasa. Haya, achia mifupa. Achia miguu yake. Get out! Toka haraka. Ondoka haraka. Nenda haraka. Achia miguu. Moto. Namna hiyo. Namna hiyo. Namna hiyo. Namna hiyo. Toka! Get out! Ondoka. Pepo uliyekalia mguu wake, ondoka. We nani kwa jina Yesu? We ni nani? Wewe nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani unayetesa hii familia? Nani unayetesa hii familia? Nani unayetesa hii familia? Nasema, sikia, nye ni kina nani mnatesa hii familia? Nye kina nani mnatesa hii familia? Kina nani nye mnatesa hii familia? Kina nani nye mnatesa hii familia? Sema! Kina nani nye? Haya, tangu sasa muondoke haraka. Achia na miguu yake. Toka raka. Nenda raka. Get out! Go! Hee
Jesus. Mtoke huyu. Haraka. Tangu leo. Loose. Mwanamke, tangu sasa Yesu wa Nazareth aliye hai amekuponya. Simama, jitwike godoro lako uende. Stand up. Simama. Simama. Njoo nifuate. Tembea nifuate. Nifuate. Endelea kuja. Pigia Yesu makofi yako. Unawezaje? Unasikia tofauti? Nasikia mgumu. Maumivu nilikuwa nasikia makali wakati nikiwa nainuka pale kwa sababu nilikaa. Sasa hivi unasikia nini kwenye mguu? Kidogo. Kwa mwepesi. Nasikia wepesi. Pigia Yesu makofi yako mengi. Tangu sasa uende kwa uzima wako huo na utakuja hapa kumshuhudia Mungu aliye hai. Unaweza kumpigia Yesu makofi yako mengi. Kidogo afadhali. Umekuwa mwepesi. Eh. Hebu twende tutembee. Unasikia? Nasikia vizuri. Najisikia afadhali. Unaona imebadilika. Imebadilika hali. Hali imebadilika. Kwani usimshangilie Yesu kwa makofi yako? Tembea rudi mwenyewe polepole. Oh, muri mugati mwa Yesu. Tukuinoma, tukuinoma. Muri mugati mwa Yesu. Tukuinoma, tukuinoma, yeah.